mtu mkubwa kama Omanga anapigwa maji mpaka anakaa uchi na anaonyesha kwa social media na Matako imefurafura kila mahali. Matako mbaya hata yeye mwanaume alivumilia sana. Mimi nikiwa Okanga personal siwezi kula Omanga, akona Matako mbaya sana wa Kenya. Kwa majina watu wananijua wengi na sifai kukumbusha watu majina kila wakati. Niko hapa na wanawa na kuna kitu ambayo inakuja kwa mtandao inakasirisha hata watoto wadogo. Hii tabia watu wakubwa wakina Omanga. Omanga anakuliwa mpaka anajisahau. Anakuwa uchi. Sijua alikuwa amelewa ama alikuliwa ikawa chungu. Sisi hatujui. Lakini nataka tuambie Omanga kuwa na adabu. Acha kukuliwa mpaka unapigwa picha ukiwa uchi. Kama imekuwa chungu, kaa huko kwa bedroom penye ulikuliwa. Hakuna mtu alikutuma Western Hotel. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Omanga, yule mwanaume alimkula jana na anampiga picha akiwa uchi. Ulifanya kazi mzuri kuonyesha, ulionyesha ama imeshaonyesha waziwazi hii serikali ni umalaya. Hii serikali ni umanga. Mtu mkubwa kama Omanga anapigwa maji mpaka anakaa uchi na anaonyesha kwa social media na Matako imefurafura kila mahali. Matako mbaya hata yeye mwanaume alivumilia sana. Mimi nikiwa Okanga personal siwezi kula Omanga, akona Matako mbaya. Matako imenona bila design. Kwa hivyo mimi nasema kama Okanga Omanga kuja kwa media uombe watoto wadogo msamaha. Uwezi kuliwa na unakuja uchi kwa media. Shame on you, useless blind motherfucker wewe. Azane za the most ya kababa wa